Ule sikia kidogo kile, hii ni kipindi ya uimbaji. Mpaka mtoto ya class 1 anakuja mbele. Anasema, when I grow up, I want to be like Sheila, who scored A minus. He saying, wana kuimitate. Mimi ni mgeni unafanya tu kwa hema. Ukionya sote. Vijana wenye mlikuwa pamoja wakishughulika kwa shule wanalala, hawaandiki notes, hao ndio wanashughulika upasua kuni kwa jikoni. Pa! Wanasema, "Hey, hey, hey, hey! Msipasue kuni yote bwana." Jamaa anakuja kwa na mamisuli bwana, amevaa kabesti. Anauliza MC. Nasikia anaelewa kwa microphone. Kumba jina lako liko wapi? Ati. Chai kwa tayari, ndio tumwambia watu kuni. Ni tuanze mambo ya kwanza tu. Unajua alikuwa kibome sekondari na yeye jamaa. Jamaa anajua sasa. Kuna wageni wote wanatoka mbali, wageni wa maziwa wengine wanatoka mbali. Wanavuni chai. Yo. Hakuna kitu mbaya kama hiyo. Hello. Are we together? Kuna kijana sisi tuliteseka zaidi. Na mimi napendanga Victor kwa sababu anivumilia. Principal alikuwa anafukuzanga Victor anasema, "Tafadhali Victor usiende." Kwa sababu alikuwa anaenda kuleta suja. Principal anasema tuko na mboga mingi ya kutosha, wacha kijana akae. Akienda nyumbani analeta visa analetanga suja. Principal anasema, "Tafadhali Victor usiende, Victor just be around." Tutaona vile utaenda. Na Victor leo vile tunaongea ni mtu mkubwa. Victor sisi anafanya kazi kwa Ghana. Anasema anachoka kwa connect flight. Kijana kutoka Medicare alikuwa anakatanga mguu. Hata wakati kwa closing parade walikuwa wanaelewa, alikuwa anakuja na back. Hata alikuwa anaruhusiwa anatangulia mapema kwa sababu anapita mguu. Wewe wase waidi unapewa na back. Victor alishakata shortcut kitambo, ameshaenda kabozoni. Leo akata shortcut, anakata shortcut akitumia mandeli. Wewe maisha yako itabadilika kama unataka kubadilisha, lakini ukikaa tu hivi na unafikiria masomo ni ya mwalimu, hayo utabadilisha maisha yako. Ile bibi utaoa itaamuliwa na ile grade utapata kwa hii shule. Ule mzee atakuoa inaamuliwa na ile grade utaoa hapa. Kwa sababu the high you go the cooler it becomes. Ukikosa kufaulu kutoka hapa, utakuwa kuna uwezekano hata unaweza kosa bwana yako mwenye Mungu alikuwa ameumba akuwe yako. Kwa sababu labda mtakutana Kenyatta University School of Information Technology. Mnakutana mkiona kamera hivi kama hii ndio. Unaona kama nasema, "Ah, it's clear. Mzee anakuambia, "Wow, it looks nice. Inaonekana poa." Anakuuliza, "Wewe unaitwa nani? Naitwa Njeri." "Eh. Mimi naitwa Dominic. Tunatoka sehemu ya Kitale." "Na wewe unatoka Naivasha?" "Yaani unajua mambo ya Mungu. Lakini ndugu utateseka. Usipofaulu kwa hii shule unateseka. Labda hata Mungu alikuwa ametenga bibi yako atakutana naye kwa ndege ya Kenya au Uganda, Oxford University. Mnaongea mna exchange maji hapo. Oh, hiyo maji yako ni baridi. Saidieni kuja." Na pilot anaongea anasema, "Thank you so much. The pilot is Captain Jerry Ndungu and the co-pilot is Sylvester Wanyonyi and the flight engineer is Rebecca Mutwiri. Thank you for choosing to fly with us." Baka anakuambia mahali ndege inatembelea kwa hewa. Altitude gani na gani? Anakuambia, "We shall make a brief stop at Addis Ababa, Ethiopia. Thank you. We wish you a safe journey. Have a good day." Umaisikia mtu ya program sana kuongelesha mwenye anatoa maneno mengi. Hadi mwenye yana ame hadi mwenye anaendesha hii program kwa kitambe hadi simu nyingine baki kama huko. Hadi na ile speed tutapita naye hapa. Wewe ndo unapiga duru tu. Hey, driver! Punguza. Hey, driver anaenda kama mtu ya miraa bwana. Hello? Tamani ki vitu kubwa kubwa form 4. Have a big dream. Ota ndoto yenye natisha Mungu. Mpaka Mungu anauliza malaika, "Hivi mtoto anataka kuwa pilot. Tumsaidie akue." Unajua hata ndege kama inaenda kuanguka pilot anasemanga. Anasema, "One of the engines has failed. We pray. Can everybody pray?" Hey, wanakueleza bwana. Umaisikia mtu ya boda anakuambia brakes zimekatika. Unaenda mpaka mnaingia kwa fundi anakuambia, "Sugeruka." Yaani lazima nikuambie kila kitu. Sasa umeongea bwana. Sasa hiyo inakuja kwa kichwa bwana. Hata jamaa sema pole bwana. Sema hii jamaa ana akili. Sipendi kubeba customers kama hawa. Kiki umana hivi unaruka. Hakuna mtu kwenye anafanya kazi kwa serikali. Ni wote wanalipanga tu ushuru. Hakuna mtu ambaye anaonja pesa ya serikali. Be the first one. Hakuna mtu kwenye mai pita Eldoret. Leo ukisema unaenda Nairobi, ukifika na kitalo uone vision kitu tashuka. Wewe shukisha. Ni kama nimefika. Mimi ati Nairobi nakuwa na maorofa. Sasa maorofa ya vision kitu free Nairobi.
Uwezi shukia Eldore data, hata Naivasha uwezi shukia. Mpaka ufika mahali wamesema karibu Nairobi, umefika. Usishuke mpaka ufika mahali ulikuwa unaenda. Are you getting my point? Mbona we together? Hii mambo ya kupata C plus isikushukisha kwa hii gari. Mpaka umalize mzuri confirm. Kuna mwalimu mwingine shule nyingine alikulia sisi pale kwa siku nyingine bwana. Na tulikuwa tunacheza na shule nyingine inaitwa Chemtil Boys. Walikuwa wabaya. Yaani walikuwa wanacheza karibu 6 minutes kabla mpira haijagusa chini. Wana spike jamaa na wala flat anarudisha. Mwalimu mwingine akatukulia bwana akasema hii jamaa hizo ni spike kana. Tukapoteza ese tukasema sawa. Mwalimu akaambia wa confirm. Mimi sikuwa najua confirm nini tulikuwa vomwa. Tulikuwa tunasema tu confirm. Hatukuwa najua confirm nilikupa confirm. Piga mpira kwa line ndani. Alikuwa anaitwa Noma na Dungo kutoka Pokot, alikuwa na mkono kiasi. Akasema mamigolo. Akasema hakuna shida, weka. Hiyo bado ilikuwa mbaya bwana. Hakuna kwenda time out. Na kulikuwa na jamaa anaitwa Booster kutoka